Ujendo mdahalo, na kabla kwenda pumzikoni kumejitokezea pale hoja la wana. Aha, na kuangalia kati ya wana wa kike na wana wa kiume kuanguka kwao kuna tofauti gani babu? Ni nani huinuka kwa wakati ufaao haraka upesi na ni yupi hushindwa kuinuka kati ya mwanamke na mwanaume? Wanawake kidogo kiwangalia kimaumbile, wanawake utapata kwamba wanawake ni wazuri sana katika kuweza kukabiliana na stress na emotions zao. Sisi wanaume kidogo tunakuwa na tatizo wakati tumepata jitimaya ama jakamoyo, tunakuwa na tatizo la kutatua. Ni hivi, mwanamume akiwa na jambo ambalo linamtatiza na hajapata jawabu, hukimia. Anakimbia wapi? Anakimia, ananyamaza. Anakuwa kimya, ni kama anakuwa wanasema anakuwa na enclosure, anajifungia. Kujifungia kule kwa mwanaume huwa ni kutaka kutafuta suluhu, na wakati mwingine akikimya hapati. Na hawezi kuwa rahisi kwenda kupata wenzake akashiriki nalo nao lile neno ambalo linamtatiza. Kwa sababu gani? Mwanaume huona haya kwamba nikienda kuambia wenzangu kwamba mimi hapa bwana siwezi ama natetereka naanguka, pengine nitapata haya. Mwanaume ego yake haitaki kuonekana kwamba huwezi. Anataka siku zote aonekane kwamba wewe ni mwanaume na unaweza. Wanawake nao wakipata tatizo wanakuwa, mtu mmoja anasema women are natural counselors. Kwa sababu gani? Wanawake wanaweza wakakaa pamoja na wakaambizana. Wakati mwingine wanawake wanazungumzia jambo ambalo limemsibu mwenzao, si kwa kupata suluhu lakini kulitoa. Sisi tunaona haya kuja kukuambia wewe, lufti mimi kwangu nyumbani ndoa inatetereka, mke ananusu. Wewe utaniambia mimi mwanaume mzima namna gani bwana, mwanamke anakushinda kudhibiti. Hivyo ndo wanaume. Kumbe ndo waanguka. Sasa kumbe ndo tunaumia sana. Katika ile tunaumia mpaka tunakuwa na ile guilty, tunaanza kuona failure kama ni kitu ambacho mwanaume hastahili kuwa nacho. Lakini wanawake watasemezana, si kwa kupata suluhu lakini kuachilia, to vent. Kuachilia ile hasira, kuachilia ile jitimae kamoyo kuachilia. Alafu akitaka kupata suluhu ni tofauti. Pengine ndiye anasema kuanguka kwa wanaume na wanawake ni tofauti. Evelyn, ni kweli ama ni kwa sababu kama inavyofikirika kwamba mkianguka hamuanguki peke yenu? Mnaanguka pahali pa. Mnaangukia mtu. Utaangukia mtu. Ni kweli ama ni maumbile tofauti ndio anafanya kuanguka na kuinuka kwenu safari iwe tofauti na sie wanaume? Nafikiri ni kweli, sababu sisi wanawake tuko na kipawa, tunaweza absorb. Najua sisi ni watu, naweza sema tunaita vipi, shock observer zetu ni mpya kila wakati, sababu ile mambo tunapitia kama mwanamke, yale wewe mwenyewe utapitia kama mwanaume, na mimi tukilinganisha yenye nimepitia kama mwanamke, sisi wenyewe nafikiri hata hii maneno ati women are the weaker sex inafaa ikuwe the other way around. Yeah, inafaa ikuwe the other way. Babu, sababu wengi wao wanajinyonga. Wanawake si rahisi ajinyonge. Wacha niseme, wanaume ndio viumbe dhaifu. Wacha niseme hapo hivi alivyosema. Fursa yangu sasa mimi. Si ungeniruhusu nijibu, ameniuliza tu. Atujibu kwa sekunde moja. Ni kweli wanaume sikizi ndo viumbe dhaifu emotionally, lakini wao ni strong physically. Ngoja kwambie, mwanamme ndio hivi, emotion zetu huwa hivi, they are weak, kwa sababu tukipata jambo hatuendi kulikabili moja kwa moja kama wanawake emotional. Babu sawa, nishakuelewa. Wasemaje kaka Ronald? Mimi nasema ni imekuwa dhaifu squeeze. Wanaume si ni wadhaifu emotionally. Sasa mimi hata nasahau ndio sababu ni hii. Tangu kitambo. Sababu ni hii. Sasa mimi hata nasahau. Sababu ni hii. Mwanamke wako wazuri sana iku express emotion zao. Kama ni kulia, mwanamke akiumia tu kidogo anaitwa na machozi. Mwanaume hata ufiwe hata na mtoto wako ama bibi yako ukilia, wewe mwanaume gani? Evelyn, nao yote au yote unajiwekea. Mimi ndio mwanamke, wacha nizungumze. Si mimi ndio mwanamke, mimi ndio naelewa kwa mwanamke ni nini. Sasa nyinyi hamjawahi kuwa mwanamke. Sasa wewe Evelyn, unavyosema ni kwamba hawa jamani wadhaifu katika hali zote, si hisia peke yake. Sasa wao wanasemea wanawake mara mingi. Sasa mimi ndio mwanamke, wacha sasa niwaeleze. Mwambie sasa. Now. Sasa vile nilikuwa nazungumza, sasa mnashikania hapa, unastukia sauti yangu imezimia. Sasa nataka ufanye wewe mwenyewe utafiti. Wale wanajinyonga siku hizi ni kina nani? Ni wanaume. Vile babu alisema, sijakubaliana na yeye mambo mingi, lakini hii ya wanaume kuwa the weak sex, na asiseme emotions. Binadamu ni nini? Ni emotions. Binadamu si mwili hii.
it's emotions. Ndio itafanya useme Evelyn ni nani, mwanamke ni nani, mwanaume ni nani. Ndio sasa emotions. Sasa sisi wanawake hatufai kuitwa the weaker sex, tunafaa tuitwe the strong sex. Sababu mwanaume yale maneno atanitendea tuseme tuseme mimi wewe mzee wangu wewe wewe hapo sasa yale maneno yenye utakuwa unajua kuzungumza conversation men naturally hawakuangi detailed ndio maana kama wanawake wengine wale wanakujia suluhu ya shida zao wakati nyingi wananiambia huyu mwanaume namuongelesha ni kama nikimaliza na hata kulikuwa na matusi katikati bado ananiuliza kitu labda ufunguo iko wapi ya wapi sasa mimi nashindwa huyu mbona asikii lakini sasa amenitusi na ananiuliza ufunguo wa gari ananiuliza nini ni kwa sababu gani wanaume hamuna kipawa ya kusikiza mnasikiza mpaka mahali fulani kutoka hapo mna block yani hamuko detailed hamuna details mingi na sisi tushawaelewa sasa siku hizi ndio maana hatujinyongi. Kwa hivyo muna chukua hatu. Muna jinyonga zamani. Zamani wanawake walikuwa na jinyonga. Zamani zilikuwa na tuna shindo kwa ni mini ongelesha post. Mini molewa na bubu. Sasa hivi muna wachukulia kama wacha tu waishi na nyimu hivi. Awa kwa hivyo ilibidi tufanya study yenu ndio tuwaelewe mko vipi. Sababu mwanaume every time akona the boy in him anataka ile ego yake usijaribu yani usijaribu kumkejeli usijaribu to bring him down muache tu pale akwe kama small king lakini unamwacha tu pale si ati wewe aswa sasa ni mjinga yeye mwenyewe ndio umemfanya mjinga na aelewe yeye ni mjinga umempa madaraka yake ajaelewa mbona umempa ni kwa sababu gani utaki ubruise ego yake usitukie kesho kutwa ameenda ajarudi kwa nyumba ameenda kabisa ama amejirusha huko kwa mabridge sasa wanawake imekuwa vita vya jinsia sasa vita vya jinsia ni nani ako na nguvu kuliko mwingine sasa isinimalize tu roho safi. Nitakupatia sekunde 30 umalize. Wacha tu malize roho safi. Sasa vile babu amesema wanawake sisi tuko na we are expressive. Nyinyi mko inverted. Amtaki kuongea kuzungumza iliyo ndani yenu sababu mko na ile ego kila saa mwenye amegrow hata iwe nani you are a man you are a what ile kitu yenye umegrow kiambiwa wewe ni mwanaume unajeve kama mwanamke hata unajua watoto wanabaki kujiuliza kwani mwanamke akoaje. Hivi vile mtoto amelewa ndio itafanya ajitegemee ama asijitegemee. Nitakuuliza swali la mwisho Evelyn, ni kipi kwa hivyo ama unahisi ni ukweli nyie mkianguka ni haraka kuinuka? Ni kipi kinawafanya muinuke haraka? Sisi ama mwabaki pale chini ni vile hatujui kwamba mmeanguka. Si hatuwezi baki huko chini mwanamke. Sasa hivi mimi nianguke, kitu ile siwezi acha alale njani mtoto wangu. Nitaenda pale hata kama ni kwa ile single room, hata mahali nitakaa, nitaosha nguo, nitafanya nini mtoto wangu wale. Inafika mahali mwanamke anatoa aibu. Hakuna aibu. Ile unataka ni pesa, ulinde familia yako. Wanaume nyinyi sasa hiyo ego yenu na maringo mingi amtaki kuswalo ya pride. Kikiumana kimeumana. Kwa babu kidogo, nafikiri kuna kitu kilikuwa kinakuuma umako. Kuna kitu kilikuwa kinaniuma na ni hii. Kitu ya jambo la kwanza ni kuwa sisi wanaume ni kweli tu we are introverts tunajiwekea maneno yetu we don't express them and it's very true by the way what she said venye amesema kuwa sisi hatuwezangi kujiongea sababu watu venye watu wanatuangalia mimi ni mwanaume lakini tukumbuke kitu moja mimi kama niko na shida mimi ni mgonjwa wa hiyo shida venye tu nitaendelea kuiweka hiyo siri ndani yangu nikifikiria hiyo ni siri kwangu ndio naendelea bado kuwa mgonjwa na nitaniadhiri hata kani kazi niachane nao kani ndoa yangu yote iende kila kitu yote juu ya hiyo siri peke yake just sababu lakini nasikia squeeze rona wanaume squeeze wanabidi wanakuwa na nyumba ndogo ndio hapa kiulizwa sana anaenda aitu kuzimisha ile sonono ya moyo kule na hiyo nyumba hiyo inasaidia haisaidii sababu kuhepa shida pale unaenda kujificha pale hujatatua ile kenye umefanya umeipeleka mbele utarudi tuapo umeahirisha santi uje itatua na kumbuka ile nyumba yenye unapotelea ndio yako ya kwanza. Aha. Kwa hivyo by any means lazima utarudi wapi kwa ile nyingine ni kujificha unajificha ile nyumba ya raha utatoka bado urudi ile ya matatizo kwa hivyo hiyo shida usipoitatua. Evelyn anasema kwamba mtu ni hisia, mtu ni ule utu wa ndani. Kwa hivyo wanaume kusema kwamba sisi ni majasiri, majagini isipokuwa ni utu wetu wa ndani ndio ni hafifu.
Biblia inasema hapo tayari wewe ni dhaifu. Hakuna kitu kingine pale cha kujitetea. Tukuuliza swali mitandaoni, je, unahisi ni kitu gani kinafanya watu wanapoanguka maishani, si kwa ndoa pekee, mzunguko mzima wa maisha, ni kitu gani kinawafanya washindwe kuinuka tena? At Loft Matambo at KTN News, hashtag ni kimasomaso, nachukua vile vile maoni ya washiriki wangu. Aha, pale mwisho kabisa, Mnama, unahisi ni kwa nini wakianguka wanashindwa kuinuka? Wakianguka wanashindwa kuinuka tena. Kwa sababu unakuliwa na guilt. Kuna guilt inakukula. Especially men. Unakulwa na guilt sana. Kwa sababu... Lakini mbona mnatusukumia kila kitu siye wanaume? Kwa ni nyinyi hamwanguki? Sasa, unaona, for example, tuchukue example ya mwanaume. Ulikuwa venye unafanya pale KTN, standard. Leo hii, kesho ufike ofisini upatiwe barua uambwe. Hatuhitaji services zako kazini, kazi yako kuisha. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe kabisa. God forbid. Sasa itakuwa ngumu hata ukifika kwa nyumba hiyo siku. Hiyo siku tayari. Hiyo siku itakuwa ngumu kwako kumwambia bibi yako kuwa I was fired. Aha. Lakini bibi yako akienda pale, God forbid, avutwe kazi, asimamishwe kazi, atakuja kukuambia akilia mwanzo. Atapiga simu mwanzo SMS. Hata sio kukuja jioni, hata ngoja siku isha, ataku SMS. Simu siku hizi zinafanya kazi. Atakuandikia message. Nimefutwa kazi. Kazi yangu imeisha. What do we do? Then utakuja kuongea naye jioni. So hata ukimpigia sasa hiyo wakati huo atakuwa analia. Sababu gani? Mwanamke anafunguka roho. Lakini hapo Mary nitakukatiza kidogo. Kuna kitu nasijui kama wanaume hapa naomba mnifile. Kidogo Mary. Mpatie mzee hapo nyuma. Swali langu kwako Mary, nauliza huku kulia na kuniambia umefutwa kazi ndio suluhu ama umenisukumia tena mimi mizigo? Umeniambia tu hivyo. Mwanamke, there are several ways of wanaume hapo volume iko sawa ama niongeze? Niongeze. Hata nikwambie kitu. Now, kuna jinsi kadhaa za mwanamke za kujiexpress. Hata ukitaka uliza mwanamke yote yule. Mwanamke anaweza jiexpress through crying. Kulia. Crying. Anaweza jiexpress through crying. Na hiyo ya kulia ana machungu yote yatatoka. Haya safi. Haya acha tu. Manake hapo kuna swali babu utakuja kunisaidia. Manake sisi wanaume tulie na tutulie ndio mwisho. Simulie sababu crying is a therapy. Lakini suluhu ni kulia peke yake. Kazi imeenda, nyumba yafungwa, nilie na nitulie. Sulie tu roho itulie. Unajua shida iko wapi? Shida iko wapi? Kidogo tutakuja kwako na dishikilia hapo. Naam. Kwa majina mimi naitwa John Chizungu. Sisi wanaume nitasema kweli aibu hatutaki. Kitu inaitwa aibu. So hata nikianguka pale chini, kwanza nita calculate peke yangu kwanza ndio vile nitainuka. Juu najua nikielezea mtu either nisipate msaada, ile nitapata ni kuchekwa. So nitangangana pale chini kwanza peke yangu nione kama nitainuka kinamna gani. Kwa wanawake ni rahisi vile amesema, kwamba yeye hata akifutwa kazi ana SMS bwanake nyumbani direct, nisha simamishwa job. Lakini mimi nikifutwa sasa hiyo hata naweza express like 1 month hata jua. Ah. Jua, make sure I still provide. Huo mwezi mmoja unajikaza tu. Narauka tu. Narauka nikirudi tu. Na hujui unaenda wapi? Lakini bora watakayoitisha mimi nawapatia. Nawapatia tu for 1 month, maybe in that 1 month nitapata kazi nyingine na ni join juu kwa juu. Niko kuja kumwambia nifutwe job, nitakaa nyumbani kwa hii muda, ataanza kuleta shida pale. Sasa ile kuwaje itakuwaje? Hiyo aibu ndio hatutaki wanaume. Aha. Kuna swali limejitokeza kabla upeane mikrofoni. Wanasema hao wanatatua suluhu kwa kulia na kujieleza. Kuna tosha jamani kule kulia. Manake pia si tuwezalia, lakini mwisho wa siku matatizo mizigo nayo mabegani. Nina karo ya dada zangu, kaka zangu na nani na nani, nilie nitulie tu pale. Ama tufanyeje? Ni vile tumesema kwa wanawake wao kulia ni rahisi because wakilia wana attract attention. Naweza pata misaada haraka sana. Kwa kule kulia tu. Hata kupata misaada inaweza kuja pale kwa haraka sana. Lakini mwanaume wanze kulialia pale ati oh sasa sijui nitafanya nini. Utapata msaada, utachekwa na kuna kitu utasaidika nacho. Sijui kama mwenzako hapo chini anaweza changia pia, hebu mpatie mikrofoni ya haya tu. Sisi wanawake tuko na njia nyingi. Tupeje na kwanza mami. Naitwa Juliet Riziki. Mheshimiwa. Sisi tuko na njia nyingi. Njia nyingine yetu ni kuimba. Kuimba. We sing our way out. Aha.
kuna nyimbo nyimbo zitakuja tu hapo. Eh. Unajipata unaimba imba unamopu unaimba. Sababu. Ni mwisho unajikujiangalia kwa kioo unasema by the way. Hii shida yote. Kwa nini nyimbo tu sisi nyimbo is a therapy. Kwa mwanamke nyimbo is a therapy. Eh. Nyimbo sisi kwetu si nyimbo tu. Lakini baada ya kuimba sasa mnafanyaje? Kuna watoto wanakuangalia pale. Kwa sababu ukiimba unapata jibu. Unapata jibu tu. Una majibu unayapata katika hiyo hiyo kuimba. There are some issues na kurudia. Like mimi kuna wakati nilianguka kidogo then ikafika mahali nikakumbuka Whitney Houston alifika mahali akasema I have learned to do it my own way. Alifika mahali akaona nimekuwa nikitegemea watu sana. But today I've decided I'm standing on my own. Mm. So, hiyo alikushapata suluhisho by singing, akatoa nyimbo akasema I'm standing on my own. Aha. So sisi kuimba kwetu ni therapy. Ni kwa nini unahisi kuna wengine mheshimiwa huwa wanashindwa kuinuka baada ya kuanguka? Awe mke awe mume. Denial. Eh. Kukataa. Kukataa kukubali the reality kwamba niko chini na ku shift the blame. Unalaumu watu wengine. Mm. Unamlaumu bosi wako. Unalaumu majirani, unalaumu watu kazini, unalaumu ndugu zako, unalaumu watu tu. You don't hurudi ukasema uka take responsibility. I think the correct word is taking responsibility. Aha. Kwamba ni mimi ni pengine ni, pale nilipojipata nina uwezo wa ku Aha. Mm. Ha, hebu tupate kuna kinaja amenyosha mkono sana huyu bwana hapa. Sana, sana. Shida ni nini kaka? Tuko hapa tu kusikiza kimasomaso. Sana. Ehe. Kwa majina naitwa Kevin. Mimi kuhusu topic naweza sema the reason unaona watu wanaanguka is because you are selfish. Aha. Unaweza pata for example tu niseme huyu ndugu yangu hapa. Akianza kupanda, anapanda peke yake. Aha. Akianguka atanguka peke yake. Hata expect mimi nimsaidie jumia kunisaidia kipanda. Sasa akipanda apande na huyu, apanda na mimi, ako na backup. Na unataka kupanda na wengi? Kijumla jumla. Sasa akipanda stage ya kwanza, huyu mwingine ako hapo nyu. Akipanda ya pili, haizi teremka arudi anguke. Ako na backup ya kumshika huko nyuma. Atakuwa na backup ya kumshika arudi juu, unaona? Sasa tuache tu selfish na tukue wa kuinuana si wote na kuna kuanguka tutaanguka. Aha. Haya safi sana. Na mwelekezi wangu ananiambia muda anapigiwa makofi huyo bwana huyo. Na asante sana. Nitakupa nafasi pengine kwa sekunde 30 kumalizia. Aha. Nitasema hivi. Sisi kama wanaume kuna jukumu kubwa sana kwa hii jamii. Kuwa ni sisi tegemeo that hata wakawe ni bwana lazima ati nyumbani unangojea wafanye hivi fanya hivi. Nikianguka nafaa kuwa jamii yangu pia nimeiweka pale ndio pia watembee na mimi. Aha, usianguke peke yako. Nisianguke peke yangu sababu nisipopata kunishikilia nitaanza kujificha na nitapotea. Maana ukiwasaidia uliwasaidia wote. Exactly. Mbona uanguke peke yako? Exactly. Evelyn sekunde 30. Mimi naweza sema wanaume haswa wawe na mtu mwenye wanaweza express what they feel. Inaweza kuwa isikue wale majamaa wake mahali pale yako kwa sababu nia yake ndiye apate suluhu, anaweza angalia ule mtu mmoja maybe counseling psychologist anaongea na yeye ama rafiki ule kuna ule mmoja amwambie. Mm-hmm. At least kama utaambia bibi yako utaambia wale watu wako close na wewe. Tafuta mtu ongea na yeye vile unavyohisi ndani. Babu, sekunde 30. Lofty, kuanguka si kubaya. Mtazamo wako kuhusu kuanguka ni nini? Maana mimi ninavyojua kuanguka ni it's learning. Unapoanguka unajifunza. Mtu mmoja alikuwa anaitwa mwanasayansi Albert Einstein alisema hivyo, alianguka mara 100 akifanya experiment. Alipoulizwa, bwana, kwa kuanguka mara 100 umejifunza nini? Akasema mbona unaanguka mara 100? Akasema sikiza, nimejua njia 100 za kuzuia kuanguka. Safi. Kwa hivyo kama singeanguka singejua njia za kuzuia kuanguka. Aha. Kuanguka ni kujifunza. It's a stepping stone towards success. Na inategemea unatazamaje kule kuanguka. Shukran sana babu. Pali pazuri sana pa kumalizia na Papa Albert. Unaanguka mara nyingi, unasimama mara hizo hizo. Santa sana, bila shaka ni mdahalo mzito huo ambao labda utaendelea kwenye mitandao
kuinuka baada ya kuanguka. Asante sana babu Akasiaka, mshauri maji makuu Radio Maisha. Evelyn Ogendo, mwana psychology, arudi usome Kenya, pia anashauri pale katika mitandao ya kijamii kwenye YouTube utampata, pamoja na Ronald Ngati ambaye vile vile ni mshauri mwana psychology. Wapi makofi yenu jamani, washiriki wangu kwa kufika. Naitwa Lofty Matambo. Asante sana kwa kuwa nami jioni ya leo. Akitujalia Mwenyezi Mungu, Jumamosi ijayo tutafanya vivi hivi tena. Jingine tulilete ni jagina, tuliangushe chini, tulichinje, maana kimasomaso tunayakabili kama yalivyo. Waliofanikisha kipindi kizima, asanteni sana, na waacha na kimbwanga cha wiki, lakini kumbuka kwamba ukianguka usiangukie mtu. Sijasema ni jinsia gani hiyo, lakini kaa imara kama mwenyewe, usimame kama mlingoti. Kwaheri. Uwe na wakati mwema.